No, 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 no. Imeenda kabisa. Imeenda. Yo nini? Hakuna. Yesu. Kudisha vitu vya wenyewe huko. Jesus is love. Unaingia hapo kuibia vitu vya wenyewe. Yesu. Hivi hatu ni ya nani? Ni kiatu yangu yule jamaa alinikuwa nimemsaidia. Wewe ni mkura, kuna maneno kudisha huko. I don't want peace. Hey, karibu ni uwe. Si karudi tena.